Aikari aya marauga makoretwo makihura riboti kuri ruhonge rwa nyamu cia githaka undu umwe na wathani wa matura matekuona maumirira riu makiuga nimekuoya watho moko-ini mao. Tunataka watu wa KWS kuamua ya kwamba kama watakuja kuchunga hao wanyama wakuja wachunga, na kama hawatakuja sisi tutachukua hatua mikononi yetu. Sasa hii wanyama nakuja trespass kem risap na kuja njia yetu, na tukiingia kwa kem hao watu wa kem wanatukamata, tume trespass tumepatikana kwa kem na hii wanyama yao wana trespass. Sasa situandika agreement memorandum ya kwamba mimi nikipatikana kwa kem nikamatwe, mnyama akipatikana kwa hii kwa pande yangu sasa niuwe. Mukana uyu ukite thutha wa njogu gutua thigingi irigicirie mugunda umwe wa muikari na iratonya mugunda wake na gutiga hathara nene. Ndofu ni ya maana kwa serikali, na sisi kama wananchi ya area tumechoka kwa sababu hata usiku hii ndofu wanaingia kwa manyumba ya watu, wanaingia kwa store, wanachukua mahindi wanakula. Aikari aya marauga nyamu ici to migunda tu irathukangia no kinyagia ni ithukangitie ihumo cia maaĩ maria aikari aya mahuthagira. Hao wanyama wameingia shamba, wamemaliza miti, wamemaliza ile nyasi hata ilikuwa imekauka, lakini inasaidia ng'ombe. Oho arimi aya marauga ni marenda gucokerio hathara ya uthukangia wa indo iria mathukangia irio ni nyamu icio. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Ani Ngigi, nyamu. Oh, okay. Yeah.